amini kinachotokea. Binti amejikuta amepamiana na mtu. Nina imani hata wewe wakati wa pita pita zako wakati mwingine waga urajipata tu umepamiana na mtu begani. Lakini je, watu hao ambao tunapamiana nao ni kina nani hao? Huyo alikuwa ni handsome boy mmoja, lakini huyu jamaa alikuwa ni wakala wa Freemason. Binti bila kujua akiwa na jeraha lake mkononi ambalo kwa amechubuka kidogo. Bwana mkubwa akamwambia, sasa unaonaje, labda unataka nikupeleke dispensary yao? Anamwambia usijali, utapona tu. Lakini mtoto wa kike wa kuitwa Miss Tulia akamwambia, nina imani kwamba nitapona taratibu tu. Niko aka pudishoshite torojin go atende. Basi huyo wakala wa Freemason akamwambia, lakini ulipodondoka kuna kitu chako ulidondosha hiki hapa. Promotion. Hapa umeandikaje hapa? Akamwambia hizi ni kadi ambazo zilitolewa wakati wa promotion. Kuna kashow fulani wamekaandaa kanahusu mabinti warembo. Promotion hiyo jigoreo. Kwa nini basi usishiriki? Sikayo? Hapana, mimi hapana jamani. Ni mali andeo. Kwa nini unasema hivyo? Popilega opchanayo. Hata ningeshiriki siwezi kushinda. Wakati aliposema hivyo, huyu bwana akamwambia, kwani haujiamini wewe ni mzuri? Au? Akasema hapana, mimi tayari nimesharidhia hapa nilipo. Hebu subiri nikuonyeshe. Kidogo akapokea simu. Sawa. Nakuja muda sio mrefu. Simu ambayo ilikuwa imepigwa upande huo, basi ilikuwa imepigwa simu kutoka kwa dada Kichuna, ambapo basi kuna mteja mmoja alikuwa amepoteza kuponi yake. Kama jinsi unavyoona, huyu jamaa alibaki na ile kadi. Asa inavyosemekana ni kwamba hao Freemason, hata ukiwaachia kitu chako tu ambacho umedondosha, yani hata kama ingekuwa ni handkerchief, basi ujue hapo hauwezi kupona. Habari. Samahani, nilikuwa na stika mbili lakini kwa bahati mbaya nimedondosha. Basi sawa. Hebu nipatie receipt yako alafu nitakupatia coupon nyingine. Subiri kidogo eh. Sasa binti ikabidi kujaribu kufungua sanduku lile ili kusudi ampatie huyu mwanamama coupon nyingine, kwa sababu huyu mama amepoteza coupon nyingine lakini bado walikuwa na receipt. Ndipo sasa Miss Tulia anakuja kukumbuka kwamba yule jamaa wakala yule wa Freemason, sijui alimpumbaza namna gani, unaambiwa mdada yule sasa mabegi yao yale si yanafanana, akajikuta ameenda na begi la mwingine. Sasa anamwambia, hebu subiri kidogo samani, akamrudishia yule mteja ile receipt. Anaporudi mpaka pale ambapo alikuwa amemwacha yule bwana, anapata yule bwana tayari alikuwa amekwisha ondoka. Ndio ilibidi sasa chomoke haraka haraka. Hebu ngoja tuone atafanikiwa au inakuwa namna gani. Tazamaji, hakikisha umesubscribe katika video hii na hakikisha umebonyeza pia alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili basi usije ukasahau. Kama hujawahi kusubscribe, tafadhali subscribe. Basi binti ambaye tunamtazama hapa aka Miss Tulia, kumbuka jina lake la utani nimekwambia anaitwa Miss Tulia. Maana yake majina yao ya Kikorea magumu kulikweli. Akaanza kumsaka yule wakala. Kumbuka hamjui hata jina lake. Sasa wakati anakatakata kona namna hii, akawa kama amemwona anaishilia. Unajuaga zile za kumwona mtu anaishilia amekatisha kona. Sasa hebu ngoja tuone jamaa atasimama au itakuwaje. Mabibi na mabwana, cha kushangaza, tazama kinachotokea. Pale hakuna mlango wowote, lakini alishangazwa kumwona yule jamaa anapita kati ya ukuta. Hii ni mchana kweupe. Haimaanishi kwamba alikuwa anaona kwenye televisheni. Sasa mtazame mdada huyu, hajui cha kufanya masikini. Anashangaa, hii imekuwa kwaje kwani? Mbona huu ni ukuta kabisa? Sasa kumbuka sanduku ambalo ako nalo ni la yule jamaa yule wakala wa Freemason. Kwa hiyo hili sanduku nalo linakuwa ni kama ufunguo. Binti kitendo cha kuugusa ule ukuta, akajipata amedumbukia upande wa pili, ambapo ni kama upande wa pili wa jengo. Anajipata yuko sehemu nzuri kulikweli. Haelewi hapa ni wapi. Kama ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Anasema, hebu mbona nashangaa? Ni mimi nimepita katikati ya ukuta. Haelewi nini kinatokea. Halafu tena akapata pale chini yule jamaa amezitupa zile coupon zake. Kwa hivyo hii ni kusema ya kwamba ameingia kwenye chemba ya Freemason. Ni sehemu ya siri kabisa. Hakuna mtu yoyote anaijua hapa ni wapi. Ndipo sasa binti akaanza kushangaa. Kumbuka kila mtu anamdharau.
ni binti ambaye anapuzwa, anatoka kwenye shida nyingi, maisha ya kimasikini, lawama kibao kazini. Na wengi wanaamini kwamba binti anavaa ovyo ovyo. Lakini vile vile ni binti ambaye amedharaulika kiasi kwamba hajiamini kwa chochote. Palikuwa na mashindano ya urembo ya Freemason, binti alipata kuponi, lakini anaamini kwamba hata kama akishiriki hawezi kushinda. Basi baada ya kuingia mule ndani akaanza kushangaa. Anashangaa vitu vizuri ambavyo vimo huko ndani. Yaani unaambiwa kuna vitu vya kuvutia, machupa ya perfume, pananukia vizuri, kuna vitu vya thamani. Lakini cha ajabu ni kwamba hakuna mtu yeyote pale. Mabibi na mabwana, sinema yetu inajulikana kwamba kwa majina ya The Masonic Queen. Kwa jina lingine Freemason unaanza kuwaita Masonic. Hilo ndio jina jingine la Freemason. Basi rapokuwa mwanamke anaingia kwenye anga zao, ni kitu gani watafanya? Acha tuone. Binti akaanza kuona kitu chenye kung'aa. Sasa baada ya kugusa hivi kwa woga bwana, akajikuta ametoa mkono na amedondosha moja kati ya chupa za perfume za gharama kulikweli. Sasa jua kwamba Freemason inabidi kwanza wakudai kitu. Kwa hiyo binti tayari kashaingia kwenye mkenge. Anaulizwa na mtu ambaye hamfahamu. Jamaa anamuuliza, wewe unafanya nini hapo? Sasa kuinuka namna hii, binti badala ya kimbie kwanza akawa kama amedua. Anampata mtu ambaye ana sura tofauti kabisa. Mtu huyu ni nani? Je, ni kwa nini yuko hapa? Hii basi ndio chemsha bongo yenyewe. Tutakutana kwenye episode ya tatu. Asante kwa time yako. Mabibi na mabwana, hakikisha una subscribe. Hakikisha umeshare video hii. Lakini hakikisha vile vile umeweka comment yako. Nina imani kwamba pia utanipa like yako. Asante kwa time yako. Tukutane katika episode inayofuata basi. Itakuwa ni episode ya tatu. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Ikiwa unataka kujua nini ambacho kitamtokea, kwa sababu sasa tayari ameharibu vitu vya Freemason, hii ni kusema ya kwamba lazima anadaiwa, atalipaje? Tukutane kwenye episode ya tatu.